Nazo hisia zimeendelea kutolewa na viongozi mbalimbali wa eneo la Kwale kufuatia uteuzi wa waziri wa zamani Chirao Ali Mwakwere. Muungano wa wazee wa kaya wa jamii ya Digo unaojumuisha wasomi na viongozi wa kidini walimchagua balozi Mwakwere kwa msemaji wa jamii ya Digo. Uteuzi huu ulifanywa kupitia mazungumzo ya muda mrefu ya vikundi hivyo vilivyowafikia pia kumteua aliyekuwa mbunge wa Msambweni Marere wa Machai kuwa naibu msemaji. Profesa Hassan Mwachimako aliteuliwa kuwa katibu. Kulingana na wazee hao, jukumu la viongozi hao litakuwa kuunganisha jamii hiyo na jamii nyingine ili kutafuta suluhu kwa changamoto zinazowakumba wakazi wa viongozi ya hili kundi ni kuiongoza jamii ya Kidigo ili iweze kuangazia zile changamoto zake na kuweza kuzipatia suluhu. Umoja huu umekusanya tabaka mbalimbali. Ikiwa mimi ni shekhe nazungumza kwa niaba ya mashekhe wenzangu, utakuwa umoja huu umekusanya mashekhe. Umoja huu utakuwa umekusanya wazee hawa wa kaya. Umoja huu utakuwa umekusanya kila tabaka katika tabaka za Wadigo, tena Wadigo kutoka Lungalunga mpaka Likoni mpaka pale watakapokoma.